kabisa ulioana nao, kama sio wacha Mungu ameachana na waume zao. Marafiki zako, jamaa zako, zunguka tu utaona wengi wameachana na waume zao kwa sababu ya ujeuri. Mimi na kazi na wewe una kazi, utanifanya nini? Ndugu yangu, kazi haitakupa mume. Ataniambia nini mimi? Mimi nimesoma na yeye amesoma. Elimu haitakupa mume.